Bro, mambo? Naendeleaje bana? Bana jamaa nome ni kucheleza. So guys, wakati nilikuwa na rekodi video nikaona tuko na upepo mingi. Of course, hamngesikia. Nikaona niweke hii voice over. Huyu jamaa anaitwa Anthony Maina. Mimi nikaenda nikamwambia, nikapretend, nikamwambia, "Hey, mimi naisha hapo within hapa at River Place inaitwa Kanani na niko na wife." Eh? So huyu wife anataka kujifungua. Na sina means yenye naweza mpeleka hospitali, nataka nimpeleke Shalom Hospital. So jamani nikamwambia, "Bro, najua gari inahitaji mafuta ndio, lakini mimi sina hata bob. Nisaidie tu bro, niko stranded. Nipeleke wife hospitali ila jifungue." Ah, jamaa yani alinishangaza. Jamaa hakuonyesha any sign ya kukataa. Jamaa akaniambia, "Wewe ingia kwa gari, twende." Jamaa nikamwambia, "Bro, uko serious?" Akasema, "Eh, bro, ingia kwa gari, twende." Mimi ndio huyo mbio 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 mbio. Nikaingia kwa gari. Also happy. Naitwaje bro? Naitwa Anton. Oh. Hey, utakuwa umenisaidia bro, yani nimetensi bana. Sorry. Ai ai, Anton ubariki wake. Ya mtu kupea gari yako akubali akusaidie. Wewe mama anataka kujifunga. Shalom. Eh, Shalom, ni wife manza. Ni hapa Kanani. Eh, ni wife yake. Eh, hebu Anton simama kidogo. Simama kiasi. Mimi nilikuwa nafanya kitu naitwa social test, eh? Okay. Niona kama uko na roho utama hapana. Na kwa sababu ulikubali kunisaidia, nataka nikubless bro. Hii daughter ni yako. Jona nilikuwa nimeambiwa kutoka hapa hadi Shalom ni 300, eh? So fanya hivi. Hii 300 ni yako, shika bro. Niko serious. Naitwa Apostle Danwema. Huwa nafanya kipindi naitwa social. Sio ni 300, si ndio? Hiyo kama ungenipeleka ni 300. Sio stage hiyo place ni 300. Aya, hiyo ni 300 moja nimekupea. Ingine 300 ingine. Okay? Utanisearch kwa mtandao naitwa Danwema, okay? Hiyo ni 300 ingine. Hiyo ni 900. Okay? Alafu hiyo ni 300 ngapi? Hiyo ni 300 ingine. Wow. Hiyo ni 1200. Okay? Alafu hiyo ni 300 ingine. 1200 hiyo ni 1500, si ndio? Yes. Alafu hii unue bundles uingie kwa mtandao uni search Danwema na unifollow. TikTok. Eh, kwa TikTok ama Facebook. Kwa TikTok unaandika post Danwema, alafu kwa Facebook unaandika tu Danwema, kwa YouTube unaandika post Danwema. Yeah, so nikuulize, nini nilifanya wakati nimekuambia niko na mama anataka kujifungua unipele? Nini nimefanya tu kasema unisaidie bro? Because pia mimi niko na family and I know that you have been struggling with the family zipo. And I've been there. Hey bro, umenishangaza haki. Hakuna social test nishaifanyia mtu wa taxi. Wewe ni mtu wa kwanza. No. Na hata nimekuja hapa nikasema huyu jamaa atakubali kweli. And because of that bro, nimekubless na hiyo 1600. Hiyo ni do yako. Make sure kwamba umenifollow, naomba pia unipe namba yako ya simu. Okay. Na God akubless tu sana. Ni Anthony Mwangi Maina. Anthony Mwangi Maina. Hebu yeah. Nikuulize. Unaweza advice aje yule mtu mwenye ako na gari na mtu ameenda amesema ako na mgonjwa ambebe bure. Wewe unaweza advice aje huyo driver? You know, sometimes na record eh? Yeah, sometimes ni unajua at the same time pia kuna watu makonmen eh. Mm-hmm. But ukiangalia wone ni safe, you can do it. If it's wow. Safe kama ni mchana. Okay, okay. It's somewhere that you know. Yes. Kwa kama hapa na Shalom, I know Shalom maliko. Okay. But sasa ungekuwa unaniambia nikupeleke mahali ingine na sioni kama ni safe for me. Okay. Hapo ndio anaweza kataa. Yeah, but kama ni safe uh-huh. Ni mahali najua ikani. Mahali unajua you can do it. Yeah, okay. Yeah. Anthony Maina, God bless you bro. Wewe utaonana bana. Wewe chapa job. Yeah. Namba yako nimechukua tuko tunabonga bro. Okay, kimoja mimi naitwa Danwema, usisahau jina. Ah, sasa. Pamoja sawa? Okay.